Ni asubuhi njema Bwana ameweza kutupa, na nafurahia sana kuweza kuwa na nyinyi mahali hapa ili tuweze kuabudu pamoja. Asante, tupige brother Alphas makofi kwa kutuongoza vizuri kwa maombi. Mungu akubariki sana. Tukiwa tu tumesimama hivyo, tuchukue tu our Bibles, tafungue the book of Isaiah 55 verse 8. Isaiah 55 verse 8 to 9, ni neno ambayo tunaijua sana lakini lazima tuisome. Isaiah 55 from verse 8 to 9. Isaiah 55 from verse 8 to 9, inasema, for my thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, says the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Tuweze kuomba. Father, we thank you, we bless you for everything that you've done for us today. Lord, we are here ready to listen to your word, as your word says that your word is the lamp unto our feet and the light unto our path. I pray that, dear Lord, may this someone be an eye-opener to us. May it empower us. May it transform our lives. And we shall thank and glorify your holy name. We thank you for everyone who is viewing us on the social media, those who are along their way coming, and those who are here. We glorify and we bless your holy name. For it is in Jesus' mighty name we pray. Amen, amen. Tupige Bwana Yesu makofi mazuri. Tunaweza keti chini. Title letu ya leo ni It Doesn't Make Sense. Ambia mwenzako, hai make sense. Na watu wengi, maybe tunaweza ogopa kusema hivyo, but ukikuja kunotice venye Mungu ame work in your life, the process amekuwa akitumia haijakuwa iki make a lot of sense into you. Tunaweza kubaliana hapo that venye Mungu amekuwa akiwork in your life, if ukitry ku reason why he chose to use that way, inakuwa so complicated to you. Na ndio maana nime title leo yetu ya leo tumeongozwa that it does not make sense. Yani in our minds ama in our hearts ama in our lives, venye God huwa anawork, we will not understand ama we will not try to find the sense to it. Bwana asifiwe. Tukirudi back in the Bible, nimeona venye Mungu alikuwa akiwork, utajiuliza mbona Mungu alidecide kuwork like this. Like a good example, ana find someone, Gideon by the name, mwenye ana try ku find wheat, ajifiche from the Midianites, and then Mungu anaona huyu mtu, anasema now this is the man that will save the children of Israel. Inge make sense ange find someone from the military, but ana find someone mwenye ana try ku hide from the enemies. No maana anasema it does not make sense. Ni kama for example, if God akikuja in human version, wacha tu assume hivyo, aseme I want to choose one person from you, kila mtu mentality yetu itakuwa lazima ikuwe someone from the altar. Si itakuwa hivyo, tutajua lazima itakuwa someone from the altar. But naye akuje a choose a 5-year-old person ama a 5-year-old child, ita make sense kwetu? Haita make sense. Bwana asifiwe. Na ndio maana leo nataka to understand that thing, ndo tuweze kubuild our faith in the thing that tunasema this thing does not make sense. Na nitasema hivi, na nimekuwa nikisema mara kadhaa, the uprightness of God to us you kuwa insane ama nasema upside down. Tunakubaliana hapo? The uprightness, ile yenye Mungu anasema now this thing I'm doing in a good way, to us haita sound the right way. And so lazima to understand, lazima tukue people wenye tunaweza ku trust Mungu even when into our eyes in a sound like it is not making sense.
And so, wakati Mungu ana work like that, number one, inakuanga ku build our faith. Kwa sababu, if Mungu ana work with our logic, nimekaa sana na nimeshindwa nikiulizwa na watu, mbona Mungu anafanyanga hivi, instead afanye hivi, na nawapianga the same answer, nawambianga God knows how to do his things. Now to us, we may never understand why I may choose this instead of this. Bwana sifiwe. Kwa sababu his uprightness to show us venye ni powerful, to us haita make sense. Mbona angoje a woman apite menopause twice her age, alafu after amepita twice her age anasema now from you is coming a generation. Nataka muone the sense in that. Inge make sense, kama Sarah ameambiwa since a generation is coming out of you, anafanzia as early as 20 years old. But Mungu intentionally ana close the womb of Sarah, wanangojea up to 90 years of age, ndo the child mwenye atendelesha the generation yenye Mungu anataka ndo anakuja. It doesn't make sense. Amen. Bwana asifiwe. But ata kama hai make sense, the result is worth it. Amen. And so kila mtu in our lives tunataka things zi work out. Na ndo maana hata tukiombanga tunaweza agree 95 of the prayers you pray inakuanga about you. 95%. Hata mimi mtu mimi si trusting mtu akisema nitakuombea, kwa sababu najuanga kuna haya chances huyu atanisahau. Kwa sababu najijua hata mimi 95% of my prayers is about me. And so why am I, mbona your prayers is about me to God? Ni kwa sababu I want things to work out spiritually, mentally, emotionally, financially, every area of my life. Nikimaliza agenda zangu ndo naanza kukumbuka by then nilikuwa nafaa kuombea nani, namweka sako hiyo prayer list hivyo, inaendelea hivyo, inaendelea hivyo. But at the end of the day, kila mtu tuna agree tunataka things zi work out into our lives. Hata ukiombea the nation of Kenya, the reason mbona unaombeanga the nation of Kenya ni kwa sababu uko in that nation. Bwana asifiwe. And so tunataka things zi work out into our lives. But as much as tunataka things zi work out into our lives, ni vizuri tukua tuki understand that venye things zita work out into our lives, some of them will never make sense, but zita work out. Amen. Bwana asifiwe. Sijui kama mna digest hii. Na tunajua what God can do. Nilikuwa nakaa chini nikisoma tu stories za Bible, najiulizanga si Mungu, kama for example story ya Mary. Wakati Mungu alichoose Mary as the woman mwenye ata bring forth Jesus Christ, si angekaa tu chini na Joseph awaambia by then nataka ku bring Jesus, and then mkiwaona don't do anything kwa sababu I want first to work into this woman, and then everything ingekuwa well sorted. But mbona alichoose something yenye number one hai make sense kwa Joseph, number two hai make sense kwa Mary, but akaifanya ika sound so complicated, yet up to this moment we are enjoying that story. Amen. Bwana asifiwe. Ama instead ya kuleta tu Yesu through the woman, angeleta tu Yesu from the sky na tujue ndo huyu the Messiah amekuja, and things zingekuwa simple. Kwa sababu God can do that. Tunajua he can do that. But anatafutanga a way, to us it may be complicated, but that is the perfect way. Amen. Bwana asifiwe. Ni kama for example tunajua kutoka hapa kuenda town, either ukiwa na private ama public transport, utatumia tu hii barabara yenye itakupeleka straight kwa Manyanja, and then itakupeleka straight Jogoo Road, and then ufike town. But now imagine unataka kuenda town, umepanda public means, iamue kupitia Kware, ipitia vichochoro zingine hata ujui ni wapi, then all of a sudden ujipate town. Number one, utakuwa unashindwa nini mbaya na dereva ame
decide kutupitisha njia yote, na tunajua the easier way ni this road. And so even though mara mingi Mungu wanawak, tunajua this is the easiest way. But Mungu ako like, I'm not going to use this easier way. I am going to use this way yenye ita sound complicated. Why? So that you can have faith in me. Bwana asifiwe. Gideon akona 32,000 men. Hiyo ni sure bet. Kama umeye bet, unasikianga mtu akisema hii ni sure bet. Hiyo ni sure bet, these people can conquer the enemies. But Mungu anasema, these people are too much, ama too many for me. Reduce hawa watu. Wanarudi back to 22,000. Anasema, still hawa watu ni wengi. Reduce again. Wanafika 300 men. Mungu anasema, now that is the perfect number. Their first battle, hakuna any sword ilikuwa risen. The thing ilikuwa risen ni trumpet na kataa. Hiyo ndio iliwafanya washinde battle. Now imagine how that, okay, try to find sense in that, uta explain aje. Imagine your leader anakuambia tunaenda vita, na ile kitu tunabeba ni moshuma na trumpet. Hata kama unapenda Mungu aje, utaenda hiyo vita? Tuongee tu kweli, tuongee tu kweli. Hebu ni sameza kukaa utende hiyo vita. Imagine Bishop, sasa ndo Gideon hiyo time. Ndo Gideon wa sasa. Alafu wanatuambia tunaenda vita. But hiyo vita venye tunaenda, si tuki expect tukua na mabunduki na mabomu. Anatuambia, tunabeba moshuma na vuvuzela. Bwana sifiwe. Wangapi watende hiyo bado? Hata kama mnapenda Bishop aje, hata kama mnaamini Bishop ametoka kwa Mungu, wangapi watenda hiyo? Kwa sababu to us it never makes sense. Na ndio maana I respect the men in the Bible wenye hata kama haiko ina make sense walikuwa naifanya. How do you expect me ukiniambia we will surround a city 7 times and the walls will fall down, na hatuoni inatwangaje trailer, ni inatwangaje bulldozer, hatuoni bulldozer yoyote, and then unaniambia after tumezunguka this wall 7 times na tupige nduru this wall will fall down? I make any sense, but it still happens. The man and mesema, the uprightness of God is the upside down world to men. Kwa sababu we'll never understand how God works. Number two, nitasema, ile hesabu ya Mungu ama the math of God can never be understood. Ile hesabu, kwa sababu kila mtu hapa huwa tunafanya mahesabu. Ukitaka ku reach up to this point, kuna mahesabu umemake ndio ufike hiyo point, ukweli? But naye hesabu za Mungu zinakuanga so complicated to a point that akikwambia nataka ufanye hivi, utaanzia ku doubt. Bwana asifiwe. Utaanzia tu ku doubt, utaanza kuona hata kama Mungu nakuamini aje, hii kitu hai make sense. Hii kitu hai make sense. You need the logic in it. Hakuna venye unaweza niambia a weak man like I am going to lead a nation. I don't understand. Sijafanya any politics, sijafanya any 1 2 3, si understand hata the geographical area ya Kenya vizuri, then ukuje niambia I am the one going to lead this nation? It does not make sense. Amen. Bwana asifiwe. But Mungu ako like, you are the right guy for this job. If let's say for example Mungu akidecide akitaka kuchoose mtu hapa kwa kanisa, aseme I want someone mwenye anaweza fanya farming vizuri. Kila mtu hapo tutaangalia chairman wetu. Si ndio? Tunajua chairman wetu ndo anajua story ya farming vizuri. Tumeona akifanya business ya farming. But again, achague mtu kama mimi mwenye asikumbuki last kulima ilikuwa lini, ayambie now you are the right. Hata chairman mwenyewe atachanganikiwa, atakuwa like, of all the people umedecide tu kuchagua huyu mtu. Why? Kwa sababu hesabu zenye Mungu huwa anaeka, it will never be understood. Na ndio maana anasema my ways cannot be compared to your ways. Kwa sababu us tu lazima tuone something that makes sense. But Mungu atafanya something that does not make sense, but it will bring a greater result than the one we know. Bwana asifiwe. And sijui kama umeinotice hii ukisoma Biblia,
On the first day, Mungu alicreate nini? Wacha nione kama anasomanga Biblia. On the first day, Mungu alicreate nini? Light, si ndio? On the fourth day, Mungu alicreate nini? The sun, moon and stars. Ni light gani hiyo ilikuwa on the first day? If the sun ndo ilikuwa on the fourth day, what kind of light was then on the first day? Na ndo maana sasa unataka understand vizuri ukisoma Bible, hesabu zake hauwezi elewa. Kwa sababu how can there be light when there is no sun, moon and stars? Amen. Bwana asifiwe. Even though Mungu huwa ana work. Ndio maana Mungu akikuja anakuitanga as an already qualified person, even though you yourself unajua I am not qualified. Unaweza kuwa the shyest person, ule mtu mwenye anaogopa kuangalia to straight to the eye, but Mungu anakuja anasema, oh you brave and courageous man. Unashindwa from the shyness to courageousness. Mungu, hiyo kitu umeonea wapi? Amen. Bwana asifiwe. Unapata you are the poorest, mpaka kanisa inajua huyu mtu wenyewe. Huyu mtu ni kusaidiwa, ndio lazima tu wasaidiwe. Mpaka hata kuna venye wazee wa mama wamejipanga venye watakuwa kikusupport. Hata wewe mwenyewe unajua there is nothing good that can come out of you. And then Mungu anakuja kwako anakuambia, "Oh you that is blessed." Unashindwa, "How am I blessed? Yet the church ndio inanisupport. How am I blessed? Yet my neighbors wana jua." Ukitaka kujua mtu akona madeni sana, it is this man. It never makes sense. Bwana asifiwe. Na Mungu akitaka kufanya kitu, utafeel kama wewe ni mjinga. Juu venye ana try kukuexplainia. Ni kama for example, kila mtu hapa tuko na specialties ama skills in different areas. Ni kama for example, our pastor Mbogwa ako na speciality kwa sekta ya matatu. So, kuna languages anaweza kupea, ushindo huu mtu anasema nini. Ikikuja kwangu, niko na speciality ya music. Nikuja nikuambia stories za reverb, nikuja nikuambia stories za echo, nikuja nikuambia stories za compressor. Utashindo huu mtu hata anajua sasa mna float. Unashindo huu mtu ni nini ana try ku explain. Ikifika wa technician, hapo ndo worst kwanza. Kuna vitu technician ananiambianga hata mimi mwenyewe sielewi, kwa sababu yeye anajua deeper things. Ikifika kwa hizi instruments zote anajua kuzifix. So tuko na specialities in every area. Na uki explain your specialities kwa someone mwenye understand, huyo mtu ana feeling so stupid. Now even una try ku mean when God akispeak into our lives, akiwork in our ways, ama akikwambia I want to do this, you will feel stupid. The father of faith Abraham anaambiwa, out of you I will bring forth a generation, yet anajua his one and only wife is barren. Abraham ana feel so stupid, but nini nanibamba about Abraham? Yet still ana believe. Amen. Bwana asifiwe. Moses ametoka kukimbia from his place Egypt, na akona a crime yenye ameua a soldier, na anajua akirudi back to Egypt is death, but Mungu anakuja namwambia, I want you to go back to Egypt not to ask for forgiveness. Unaongezea makaa kwa moto, I want you to go and liberate these people. Moses akoleg, Mungu unajua ni nini nimefanya? Bwana asifiwe. Imagine nimegonga mtu ngumi, alafu after umemgonga ngumi unakuja kumwambia bethe Mungu amesema nichukue hii. Una expect kuna mtu atakwambia aje? It never makes sense. Na in this, hata kama it makes sense, Mungu anataka tufanye nini? Anataka to believe, anataka to have faith. Nimekaa chini nika observe pia my life personally, na trying to find sense in it nakosa. Bwana sifiwe. Na try to find sense in it nakosa, kwa sababu I am a victim of God doing things in my life. Pia every one of us kuna a part in our lives hatuwezi bring the sense of how that thing happened, but it already happened. But why did it happen? You believed in God. Amen. Bwana sifiwe. Ndio ufike 1 million tunajuanga lazima uanze ku save pole pole, si ndio? But Mungu anaweza kufanya u receive that 1 million to a point that uone
hiyo plan yako haikuwa ina make sense at all. Hiyo plan yako ilikuwa a very stupid plan. Ama venye ulikuwa unaona venye how 1 million is big, amekufanya uone how small it is. Bwana asifiwe. Amekufanya tuone how, unajua sasa ukiweza ulizwa, ukitaka kujua venye watu wana value pesa, uliza tu mtu, ukiweza pewa 1 million unasikia gani? Nikiweza pata hiyo 1 million, ukisikia tu hiyo ujue kuna venye ameweka ranking ya 1 million, ameweka tu this level lingine yake. But kuna mtu ukiuliza ukiweza pata 1 million, anakuambia hata sitamaliza nayo siku. Lakini pia yeye maybe ilikuwa time alikuwa anaona that 1 million is a big thing, but Mungu anaweza mshift to a place aone 1 million is a very small thing. And that is the God that is ambaye mwenzako, that is the God you serve. Na wakati Mungu anakulift, the path will never be easy. Joseph ali spend for like 13 years. Mungu amemuonyesha a vision. Everyone in your household will bow down to you. Ingekuwa wewe ungeanzia ku expect your dad anakuja anaanzia ku seek for advice. Your mama anakuja anaanzia ku seek for your advice. Your brothers wanakupea a very good respect. But hata baba yake mwenyewe aliona this dream does not make sense. After that anataka kuuliwa na mabrothers wake. After that anakuwa sold to slavery. Anakuwa mboch. After kuwa mboch anakuwa a prisoner. Then after kukuwa a prisoner ndo anakuwa the prime minister of Egypt. That whole process before akuwe the prime minister, hata ya kukua prime minister, hai make sense. Amen. Bwana asifiwe. And that is how God will always work in a way that you will never understand. Ntamalizia na kusema, learn to trust his ways. Hizo ways zenye tunasema hazi make sense, learn to trust them. Kwa sababu you'll never know what comes forth out of it. Kuna one brother tulikuwa tunaongea naye hii wiki, na alikuwa ananiambia manifestation ya Mungu haitawahi happen until you make that first step. Hiyo tu first step, sio many steps, but just one step. Uki make to your step, things will start working. Na nikakuja kuimagine, na nikakumbuka how studio yangu ilianza. Ilianza tu na kununua computer. And in less than a week, every instrument that I needed ilikuwa available. Why? I chose to make that one step. The thing with us ni, tunangojanga tuone everything is okay, ndo tuweze ku make that first step. But Mungu ako like, I'm waiting for you to make that one step, ndo everything ikuwe okay. Bwana asifiwe. Pia hii wiki kuna pastor alisema, wewe kijana unangojea upate pesa ndo uoe, lakini Mungu angojea uoe ndo upate pesa. So at the end of the day, it is all about making that one step. Bwana asifiwe. And so in life lazima ukijua hivyo, kwa sababu maybe this year Mungu atakupeleka in a situation. Yes, your blessing inakuja, but before that kind of a blessing, lazima umake that one scary step. Unaogopa, but uko still willing to make. Then after umemake that one step, eventually things inaanzia ku happen. Bwana asifiwe. It will never make sense. The doings of the Lord, it will never make sense, but utakuwa tu unaona zina happen, unashindwa how is this happening, utakuwa tu unaona how is happening, unashindwa hii kitu elewi, huu Mungu anataka kunibless but at the end of the day nime lose my job. See, understand how God you are trying to work things out. God, how are you trying to work things out? Are you umesema my family will grow, but at the end of the day one of my partners, mimi ama my partner, one of us is barren. How is the generation going to grow? But at the end of the day, even though kwako it is not logic, still do it. Bwana asifiwe. Nimepatana na some artists wanasema, why did God do this for this to happen? Nika nawaambianga tu one answer. Uki try to find logic in the things of God, how do I find? Uki try to find sense in the things of God, hakuna venye na make sense. I lose everything and the thing nakuwa led to next is to worship God. I make sense.
Bwana asifiwe. Hakuna venye na kuwa broke and then Mungu ananiambia plant a seed. It makes sense. Hakuna venye na feel lost and then after niko so lost in my life, the thing na kuwa led to is to fast. I make sense. But at the end of the day, whatever seemed stupid to man, it will eventually bring light. Whatever haikubaliki ama whatever ina sound ujinga kwa binadamu, eventually it will bring light, because people work with logic, but the logic of God haiwezi kuwa compared to ours. And so lazima to trust the one mwenye anajua the beginning and the end of your life. Akikwambia make this step, even though you are so afraid, still make that step. Bwana asifiwe. Tukua kama Peter saa zingine mwenye alikuwa kwa boat, akaona ndo huyu Yesu. Yesu akamwambia kuja, na aka make that step. Hata kama alikuwa almost kusink, the most important thing alifanya, that step. Na Peter kwa Biblia, hata akiwa heaven, sasa anambia wa disciple, by the way, mimi nilitembea juu ya maji, nyinyi mkutembea, mimi nilitembea juu ya maji, nyinyi mliogopa. Unajua kuna kitu hiyo fresh kama hiyo, mimi nilitembea juu ya maji, wewe ukutembea, because of what ali make that step. Tunuke kwa miguu yetu, it will work out for good. Ambia mwenzako, it will work out for good. Najua tumetuangwa na accidents, tumegongwa na floods, tumegongwa na economy, na tax ndo hizo zina rise. Kila mtu saizi ndo complain, saizi kila mtu akikoti na malzaka kwa umekasirika. Ukweli? Hata saa zingine mimi najiambianga Star Watch News, jistaki ukasirika, I have had a very long day, alafu watu nimalize tena na kukasirika tena. Najiambianga wacha nisi watch news, wacha nifanye anything, nitasikia tu story winje venye kuna happen. But at the end of the day, nataka ni wakumbushe a man called Isaac. Isaac alikuwa with his neighbors up of the Philistines. Na kulikuwa na drought. Na kila mtu najua when there is drought, there is no food. Same case, when there is floods, there is no food. Tunajua hivyo, ukweli ama uongo? And then in the moment of drought, do Isaac ana decide ku plant. Now in that moment of drought, though Isaac and a harvest plentiful, did his neighbors anawambia, you are a threat to us. Bwana asifiwe. What Isaac did never made sense, but to God it did make sense, because God is never limited by times, seasons. Tunaweza experience the worst year ya calamities, but you can still be the blessed person ever to live. Watu wanashindwa, how are we suffering yet you are living your best life? Bwana asifiwe. Watu wanashindwa, how are we complaining yet you are still praising? Nitawakumbusha, tuko KDP ya magari. As much as mna complain 2.5 ya tax, kuna gari tu zinaendelea kuongezewa. Amen. Bwana asifiwe. As much as mna complain the economy is high, mnateta story ya mkate, kuna mtu ana live his or her best life. Those people wako na the same blood as we do. Bwana asifiwe. And if you allow God, useme the economy does not make sense to me according to how you're supposed to bless me, but I allow you to work into my life. Bwana asifiwe. Take that step of faith. Naweza jipata saa saba ikifika hapa tukiendelea kuhubiri, but Mungu anataka tujue hivyo. It will never make sense. Maybe kuna kitu wana work in your life that I make sense saizi. Kuna mtu alisema, for you to be loved, you will first be rejected. Na maybe uko kwa hiyo place ya rejection, unashindwa, Mungu, how will people listen to me yet they are rejecting me? Mungu wako like, I know what I am doing. Kuna mtu atakuwa very blessed people financially, but right now ukiangalia, hata unaogopa kuangalia account yako, BP itapanda, unaogopa kuiangalia, but Mungu anasema, I know what I am doing. Bwana asifiwe.
Kuna mtu ana expect a child and maybe the doctor anakupea bad news, but Mungu anakuambia, I know it never makes sense, it will not make sense to you, but I know what I am doing. All in all, keep trusting, keep believing, and things will turn out fine. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Rudia nyuma yangu, it will never make sense, but I trust my Lord. Amen.